wangapi watanipatia kura. Ya rutiwe ratha toma ava ukavere dhirikali ili angava na Martin Wambora ne maugete kugwatamba Senator Lenny Kivuti kuvura niragete kia ungava na kaunti ya Embu. Makiali ya makiri ya mandungiri dhano kuma wandisi ya kieni North na South ule wale mutaru wa maundumegi siasa ovisiri ya Governor Wambora Joshua Kanake, Professor Kamaria na personal assistant wake wavuka vere Bosco Mutegi. Ne maugite one atusi ya kuvuli la Senator Kivuti ndeve kivya vya nolikia mwaka wangiri giri kumina muguanja. Atusi ya kanani kwa mungu kita kuna mwa Senator. Atusi ya mungu nige na aya, tapi kalau kita pernah ada yang butuh sih lah. Tuh Yesus kari lo kalau tuh kami nyuwe, tuh nyuwe. Masih nyuwe nawa ibu ya. Ini mereka gue dia tuh tak peduli. Nih gue kini Yesus kari. Mungkin dia mau bawa gue ke lami ya Yesus kari apa nakari. Tuh dia tuh kete gue. Nanti tuh aku tuh kete gue. Lihat kita nih. Mwenari wa kese ni takivutini ugete nusamiri tendusi ya kese ya gisiasa undue guwekata wago sokeri ya mumbunge wa runyenje sisiri mbalire kumanaragiko gyasi umianini vitu kite kule karurumo. Nimesamehe mtu kama alikuwa na hiyo mambo ingine sijui alishikwa na nini, nimemshamehe. Sidiyo? Forgiveness is the way of God. Wawo John Murithi mwalia vando olivasa brokation ye kumina inyasi ya wandisio ili ili adhoke tuine senitoyo musi wake nuwa menedariye itumigi ya tongori ya mwe kuga kuina girimiti ye gusaniru agatagatiga tongori ya Embu na Mbere bere ya kidhura nokia mwaka wangiri gire kumina idhatu. Sisi atujui mambo kama ya MOU. Yui anataka MOU akuja alikanie na watu wa Kieni na watu wa Embu kaunte saa hii. Kauli yetu moja, hakuna mtu amesimia kusimama kiti yote. Kiti ya gavana 2017 kama watu wa Kieni tumepeana kwa Lenny Kivuti, wengine watavuta viti vingine. Tumekubaliana hivyo. Kivuti nwalikiriria kugeta nyare yake kwa gavana wa Kairi kaunti ya Embu ni gusenje miturire na mikarire ya ikia kura na njere ya uthiwa na mbere. I'm not looking for leadership so that I can get either money or to rule the people. Say it again. I want us to form what I would like to call a transformative approach to leadership of Embu County. The transformation in 5 years, I want us to make a change. Mbita kwa DN Makengengi mulika maundu megi o teti na teti. Dini wa Meru TV, Embu County.